kinachowafanya mnyatie kwenye nyumba yangu ni nini? Nadhani hamnifahamu. Msilazimishe kunijua. Kitakukuteni kama kilichomkuta. Iwe mwanzo na mwisho. Sheikh Kipunje, mimi bwana kuna amana ambayo ninayo hapa kutoka kwa waumini msikitini, na amana hii ni kwa ajili ya iftari mnamo katika chungu cha 15 na fikiri tutakuwa tunafuturisha pale msikitini insha Allah. Kwa hiyo nikasema bwana hiki kiasi nisikae nacho mimi nije nikukabidhi wewe, kwa sababu alhamdulillah mimi na wewe kidogo Mwenyezi Mungu ametupishanisha maisha. Wewe mwenzangu kidogo Mwenyezi Mungu amewapa wapa maisha mazuri, lakini mimi maisha ya nyumbani kwetu naelewa shida huwa ni nyingi, hususan kuna kaka yangu mmoja anaitwa Chumvi Nyingi, anapoona una jambo la pesa basi roho yake huwa inakuwa ndogo sana. Kwa hiyo kuwa na amana hiyo wewe shehe wangu. Bwana Chagama, mimi niseme nashukuru sana kwa kunipa hii dhamana, kwa sababu paka umetoka huko nyumbani umefika hadi hapa ni kwa sababu tu unaniamini. Na mimi niseme nitauhifadhi mzigo mpaka itakapofikia hiyo tarehe 15 kama ulivyosema, ili tuweze kuendelea na hilo jambo letu la iftari. Basi mimi niseme baraka za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja na wewe. Kisa kidogo. Kuna bwana mmoja alienda kuiba msikitini siku moja. Vipi? Mbona haya hivyo? Da, wewe acha tu dada yangu. Sasa hivi ni wiki na katika kakaangu Bazuka hajarudi nyumbani. Na aliniaga nenda kumwangalia mpenzi wake. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia nyumbani sijamuona. Na nijaribu kuongea na rafiki yangu nikapangilia hizo kolo. Akaniambia mbona kama huyo mzee mnayemzungumzia ndio kama kamuua mpenzi wake na Bazuka. Nikamwambia twende unipeleke. Ile kilichotukuta kule dada, anayejua ni Mwenyezi Mungu aliyekuwa juu. Na kuna kauli fulani kaziongeza vitisho. Amesema kwamba mkiendelea kunifuatilia kitawakuta kilichomkuta. Sasa sijajua anamzungumza kimemkuta kakaangu Bazuka au ni nani. Hapo ndio blangata ya ubongo wangu bado ina charge na kuzunguka kuwaza kimemkuta nani huyo. Yule bwana alipoenda kuiba msikitini, aliiba vitu vingi sana. Akaona kuna saa juu ya ukuta. Akajiuliza ataipataje ile saa pale juu. Akaangalia pembeni, akaona kuna misaafu. Subhanallah. Yule bwana alichukua misafu akaipanga alafu akapanda juu ya misafu akaiba saa. Subhanallah. Yaani mtu anaiba katika nyumba ya Mwenyezi Mungu na bado anachukua vitabu vitakatifu anakanyaga pasi na uoga. Hao ndio vijana na ndio vijana wa hovyo. Hicho ni kisa cha bwana Tembo mtoto. Sasa tuelekee msikitini. Mimi nadhani ungetangulia tu shehe wangu. Mimi nitaswalia hapa hapa nyumbani, ila swalatil magharibi tutakuwa wote. Sheikh Kipunje, kuswali nyumbani ni faradhi kwa mwanamke na kuswali msikitini ni faradhi kwa mwanaume, ila panapotokea pana al asbab maalumu ndio inapaswa mwanamume aswali nyumbani. Lakini wewe unapenda kuswali nyumbani bwana Sheikh, tuelekee msikitini bwana. Sawa, mimi nimekuelewa kuanzia somo lako la kisa mpaka hili la swala. Mimi nadhani ungetangulia alafu tutaonana huo muda ambao nimekuambia. Basi inshallah. Umesema siku ya tano Bazuka yupo nyumbani? Siku ya tano dada ninavyokuambia. Kwa huko mlipoenda mlimkuta? Bazuka tujamkuta, lakini kwa mazingira nilivyoyaona anaweza akawa pale pale. Nitakuwa nyinyi yule mzee mlienda naye kiutoto utoto. Labda mimi nikaongea naye kiutu uzima. Labda atanielewa. Hebu nipeleke kwa. Hapana dada, mimi kwa mazingira nilivyoona pale siwezi kurudi. Labda kama nakupeleka naishi hapa na kurudisha nyumba ile pale, uende mwenyewe, mimi nitabaki nyuma. Lakini kufika pale, hapo dada mimi nitakuongopea. Nipeleke mimi nikaongea naye kiutu uzima, labda atanielewa. Nyinyi mlienda naye mkiwa sijui mmeshavuta hayo mabangi yenu. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. اللهم صل على سيدنا محمد طبي قلوبه ودويا وفعت يبديه وشفيا ونر لعب الصريخ وسيايا وقمت الورضاه ويديا وعلى آله وصحبه وسلم. يا الله يا الله يا لطيف يا ربي تفرج علينا يا الله. يا الله يا الله يا لطيف يا ربي تفرج علينا يا الله. صدق الله العظيم. Kijana, nadhani kilichobakia katika tiba ilikuwa ni hiki kisomo peke yake. Kwa utaratibu wote ambao tumeufanya ndio tiba yenyewe. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya kumkabidhi Mwenyezi Mungu kumnusuru zaidi mwanadamu huyu kwa husda ambazo zitakazokuja huko mbele yake. Kwa hiyo kwa hapa nadhani tiba yetu imefika ukingoni. Mtaalamu, mimi niseme tu laiti kama kulikuwa kuna neno la kukushukuru zaidi ya asante, basi ningekutamkia. Kwa sababu ulichokifanya ni kitu kikubwa mno. Kiukweli nimezunguka usiku na mchana kuweza kumsaidia mdogo wangu. Nimehangaika huku na kule lakini sikuweza kupata msaada wowote. Takriban mwaka alikuwa uweze hata kunyanyuka kufanya jambo lolote. Na niseme tu kiukweli maradhi hudhoofisha mwili. Na ndio maana maradhi tukaita ugonjwa. Na ugonjwa unahitaji tiba. Na wewe ndio tabibu ambaye umeweza kufanya mpaka mdogo wangu amekaa. Nakushukuru sana mtaalamu. Na sijui nikupe pesa kiasi gani lakini sina cha kukulipa niseme. Kwa sababu pesa ni kitu, lakini pesa si kila kitu. Kwa ulichokifanya ni zaidi ya kitu. Mwenyezi Mungu akuzidishie pale ambapo wewe umepungukiwa. Amin Allahumma amin. Kwa hiyo kikubwa ni kumshukuru Allah kwa kuweza kumnusuru mwanadamu wake. Lakini samahani, nilikuwa na uhitaji wa kuongea na wewe kwa muda mchache. Bila shaka tunaweza tukazungumza tu, haina shida. Sawa, lakini iwe ni faraha kidogo kwa njia. Tunaweza kwenda. Mdogo wangu nimekuita hapa ni kwa ajili ya jambo jema tu. Kwanza kabisa na imani hata wewe una furaha kama jinsi mimi ambavyo ninayo. Kwa sababu si jambo dogo, Mwenyezi Mungu ameweza kutubariki mpaka mdogo wetu amepona. Sio jambo dogo sana. Kuna kila sababu pia kumshukuru Kilonga. Mzee Kilonga amefanya kazi mkubwa mno. Kwa sababu tumezunguka sehemu kadha wa kadha lakini hatukuweza kufanikiwa. Kwa mfano labda ningekuuliza mdogo wangu, zawadi hipi ambayo anastahili kupewa mzee Kilonga, wewe ungesema ni ipi? Hatuna cha kumpa. Kama hatuna cha kumpa, yani jibu ni zaidi ya zawadi. Kwa hiyo inatakiwa afike muda kwamba yeye akae atafakari au ni wa watu kweli wameweza kulipa fadhila. Baada ya kuyasema hayo sasa, nikudokeze tu kwa moyo mkunjufu kabisa, umepata mchumba. Mchumba? Na si mchumba tu ili mradi mchumba, hapana, bali ni mchumba ambaye ana mantiki na anatija ndani yako. Kwa hiyo anaweza taka kuingia kifua sehemu ambazo unahisi hapa mimi siwezi kutoboa, haiwezekani kufanyika kitu chochote, na kikafanyika. Si kwa uwezo wa fedha, hapana, bali kwa uwezo wa ujuzi ambao yeye Mwenyezi Mungu amemjalia. Na si mwingine bali ni mzee Kilonga. Na kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, wakati tuko kule ndani alijaribu kunitoa faraga, sawa sawa,
na alikuwa amenigusia kuhusu mimi. Nimekuita huku dhumuni langu ni kuongea na wewe kama kaka. Ikiwa ni kiongozi wa familia yako, kuna jambo nahitaji kulifikisha kwako ili uweze kunisaidia. Jambo gani? Nikianza na maelezo ili uweze kunielewa katika hili jambo ninalolihitaji. Ni juu ya utaratibu wangu wa shughuli zangu hizi za tiba. Huwa inaniwekea ugumu sana nikiwa kwenye tiba baadhi ya kazi ninazozifanya. Na lengo langu ili niweze kupata wasaa mzuri wa kufanya tiba na nyingine nizifanye kikamilifu, ni lazima nipate msaidizi wa pembeni. Lakini ninayemhitaji mimi sasa hivi, nahitaji kupata mwanamke ambaye ataingia katika ndoa na mimi ili ninapokuwa nafanya tiba zangu ana uwezo kunisaidia. Na kulingana na familia yako naifahamu kwa tabia na mienendo mlionayo, nilipendekeza uweze kunipa fursa kama itapendeza kumuoa dada yako, huyu dada yake binti ambaye alikuwa amekupenda na anahitaji kuoe. Mdogo wangu, uwe mama kakuzaa katika watoto ambao wamezaliwa na mama Shunda, wewe umezaliwa. Niseme tu kweli, yule ni mdogo wangu na wewe ni mdogo wangu, lakini hata kwa kutazama tu kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo umemzidi. Mwenyezi Mungu umpa yoyote amtakaye. Sawa sawa. Kwa hiyo nakuomba mdogo wangu, moyo wako tulie. Mimi nimekuchagulia mtu sahihi na metamke mwenyewe kwa mdomo wake. Sio tu kuwa na mwanaume limradi mwanaume, hapana. Kuna wanaume wengine waweza kukusaidia, Unaweza kuwa na wanaume maarufu kama Captain Tozi, Lakini hawezi kukusimamia kwenye baadhi ya vitu ukiugua kwenye tiba ngumu kama hizi. Kwa hiyo nakuomba mdogo wangu, nazungumza kama kaka na nazungumza kama baba. Tafadhali nakuomba unielewe. Kaka Shunda. Naam. Sikuwahi kufikiria kama nitakuja kuolewa na mzee. Lo. Sikuwahi kufikiria kama nitakuja kuolewa na mwanaume mganga mimi. Na vitu vingine sio vitu vya kufikirika. Kuna vitu vinakuja tu kwa kuwa vimetokea. Na lazima viende kwenye misingi na mikakati kama hiyo. Sasa kama utaanza kunionyesha jeuri mapema, basi mimi niko lazi hata niondoke, aidha mbaki wenyewe tu likiwakuta vyovyote ni sawa tu, kwa kuwa si ndio umeamua hiyo hivyo. Kaka. Mimi mbona nina mtu tayari? Mtu vijitu. Sio vijitu kaka, ni mtu. Na huyo ndo nimeridhia mimi aje kunioa baadaye. Na sio yule mzee kaka, hebu nione huruma basi. Yule kashakuwa mzee, mimi bado binti. Wewe. Usitake kuiona hasira yangu. Na unajua kwamba nikikasirika na badilika na nakuwa mwekundu. Na baada ya hapo kinachofuataga uoga unakijua. Sasa basi. Naongea kama kaka na nikiwa kama baba. Moyo wangu ni mkunjufu na bwana Kironga yule mimi nimempitisha. Nazungumza, wewe utaolewa na mzee Kironga. Hujafunga Ramadhani dada, hujafunga Ramadhani. Hujafunga wewe umeshinda na njaa. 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 Wewe umefunga mchana, usiku na utabange. Wewe umefunga mchana, usiku na kunywa pombe. Hujafunga wewe unashinda na njaa. Hujafunga we unashinda na njaa. Unajua una mke unakwenda kwa kimada, eti unamfutulisha unaona gamisifa we kaka. Hujafunga we unashinda na njaa. Hujafunga we unashinda na njaa. Hujafunga Ramadhani mama, hujafunga Ramadhani. Hujafunga Ramadhani dada, hujafunga Ramadhani. Hujafunga we umeshinda na njaa. Hujafunga we umeshinda na njaa. Hujafunga we umeshinda na njaa.
au jafunga, we umeshinda na njaa.